Habari. Ulimwengu ni mkubwa kuliko tunavyofikiria na Afrika inathibitisha hilo. Endelea kutazama kwa sababu sehemu ya kuvutia zaidi bado inakuja. Jisajili na upende, hakika hutajuta. Leo tutazungumza juu ya safari ya ajabu ya muziki wa Kiafrika tangu zamani za kale hadi sasa. Muziki huu umebadilika na kukua kwa njia ya ajabu sana kwa miaka elfu kadhaa. Tutaona jinsi ngoma za jadi zilivyobadilika na kuunda mtindo mipya ya kisasa kabisa. Safari hii ni ya kuvutia sana, kwani inaonyesha ustadi wa watu wetu tangu enzi za kale. Tutaangalia jinsi sauti za Afrika zilivyoenea duniani kote na kuathiri muziki wa kimataifa kabisa. Historia hii inaanzia maeneo ya Sahara hadi pwani za bahari ya Atlantiki na Hindi. Na ukumbuke kuacha like na kujiandikisha kwenye chaneli yetu ili kupata maudhui zaidi muhimu. Muziki wa Kiafrika haujaanza juzi tu, bali una historia ndefu sana ya miaka mingi. Katika nyakati za kale sana, kabla ya kuandikwa kwa historia, watu wa Afrika walitumia ngoma. Ngoma hizi zilikuwa ni zaidi ya zana za muziki tu, bali zilikuwa njia muhimu ya mawasiliano. Kila jamii ilikuwa na mtindo yake tofauti ya kupiga ngoma, na kila mzunguko ulikuwa na maana. Walikuwa wanapiga ngoma wakati wa sherehe za harusi, mazishi, vita na ibada za kidini pia. Ngoma za jembe kutoka Afrika Magharibi zilianza kutumika miaka 15,000 iliyopita. Watu walikuwa wakitengeneza ngoma hizi kutoka miti maalum na ngozi za wanyama kama mbuzi na ng'ombe. Kila kabila lilikuwa na ngoma zake maalum ambazo zilionekana kama sehemu ya utambulisho wao wa kikabila. Sauti za ngoma hizi ziliweza kusikika kwa umbali wa kilomita kadhaa wakati wa usiku wa utulivu. Wazee walikuwa wakifundisha vijana jinsi ya kupiga ngoma kupitia kizazi hadi kizazi bila kuandika lolote. Ngoma hizi za msingi zilikuwa na aina tofauti kama talking drums ambazo zilitumiwa kuwasiliana kwa umbali. Talking drums hizi zilikuwa zinaweza kuiga toni za lugha za Kiafrika ambazo zilikuwa na toni nyingi. Wapiga ngoma walikuwa wakibadilisha msisimko wa ngozi ili kubadilisha sauti na kutoa ujumbe tofauti kabisa. Katika Afrika Magharibi, hasa nchi kama Nigeria na Ghana, ngoma hizi zilikuwa muhimu sana katika utawala. Wafalme walikuwa wakituma ujumbe kupitia ngoma hizi kwa watu wao walioko mbali na ikulu. Mbali na ngoma, kulikuwa na zana nyingine kama filimbi, tarumbeta na marimba za mbao tofauti. Zana za kamba kama kora na ngoni zilikuwa pia muhimu sana katika jamii za Sahel. Kora ni ala ya muziki yenye kamba 21 iliyoundwa kutoka buyu kubwa la mti. Wachezaji wa kora walikuwa ni watu maalum waliokuwa na elimu ya historia na waliimba hadithi za jamii. Wakati Afrika ilipoguswa na biashara ya watumwa kuanzia karne ya 16, muziki ulisafiri pia. Watumwa waliopelekwa Amerika Kusini na Amerika Kaskazini walichukua sanaa yao ya muziki pamoja nao. Hata katika mazingira magumu ya utumwa, watu hawa waliendelea kuimba na kupiga ngoma kama njia ya kuendeleza utamaduni. Katika mashamba ya kahawa na pamba, watu hawa walitumia muziki kama chombo cha kujituliza na kuwasiliana. Nyimbo hizi za kazi zilisheheni mafumbo na ujumbe wa siri juu ya uhuru na kutoroka. Ngoma za Congo Square huko New Orleans zilikuwa ni mahali ambapo watumwa waliruhusiwa kukusanyika Jumapili. Katika mahali hapa, mitindo ya muziki wa Kiafrika iliunganishwa na mitindo ya Ulaya na Kimarekani. Kutokana na mchanganyiko huu, ndipo blues, jazz na gospel vilianza kuchipuka pole pole kwa muda. Rhythm ya Kiafrika iliendelea kuwa mojawapo ya misingi mikubwa ya muziki wote huu mpya ulioundwa. Kurudi Afrika, karne ya 19 ililetwa mabadiliko makubwa ya kikoloni yaliyoathiri muziki wa nchi. Wakoloni wa Ulaya waliingiza ala za muziki za magharibi kama gitaa, piano na zana za kupuliza. Waafrika walianza kuchanganya ala hizi na mitindo yao ya jadi na kuunda kitu kipya kabisa. Katika nchi kama Kongo, muziki wa soukous ulianza kuchipuka kwa kuchanganya mitindo ya Kiafrika na Kikuba. Wanamuziki kama Franco Luambo Makiadi walipopanda jukwaani miaka ya 60 walikuwa tayari wamebadilisha muziki. Soukous uliendelea kuenea Afrika ya Kati
na mashariki kwa mwendo wa ajabu sana wa haraka. Katika Afrika Kusini, wakati wa enzi za ubaguzi wa rangi, muziki ulikuwa silaha ya kupambana na udhalimu. Township Jazz na Mbakanga viliunda sauti ya upinzani na matumaini ya jamii iliyoonewa kwa muda. Wanamuziki kama Miriam Makeba walikuwa masauti ya watu waliokandamizwa na walipeperusha ujumbe duniani kote. Katika Afrika Magharibi, hasa Nigeria, kwa miaka ya 70, muziki wa Afrobeat ulianzishwa na Fela Kuti. Fela alichanganya jazz, funk, highlife na rhythm za jadi za Yoruba kuunda sauti mpya kabisa. Afrobeat haukuwa tu muziki wa kucheza, bali ulikuwa na ujumbe mkali wa kisiasa dhidi ya udhalimu. Nyimbo za Fela zilikuwa ndefu, mara nyingi zikichukua dakika 30 hadi 40 za kucheza bila kusimama. Yeye na bendi yake Africa 70 na baadaye Egypt 80 walifanya maonyesho makubwa na yenye nguvu. Fela alishikwa na polisi mara nyingi kwa sababu ya nyimbo zake zilizopinga serikali ya wakati huo. Lakini hata katika gerezani, yeye alitembea kichwa juu na aliendeleza kazi yake ya kusimamia haki za wanyonge. Afrobeat ikaenea na kuathiri wanamuziki wengi baada ya kifo cha Fela mwaka 1998. Leo watoto wake kama Femi Kuti na Seun Kuti wanaendeleza dhamira ya baba yao kwa bidii kubwa. Ukiangalia muziki wa leo, unaweza kuona jinsi sauti za Afrika zimepanda juu duniani kote kwa haraka. Wanamuziki kama Burna Boy, Wizkid na Diamond Platnumz wamevuka mipaka na kufika kila kona ya dunia. Afrobeats ya kisasa ni tofauti kidogo na Afrobeat ya Fela, lakini ina mizizi ile ile ya Kiafrika. Mitindo hii mpya inachanganya dancehall, hip hop, R&B na sounds za Kiafrika kwa namna nzuri. Ngoma zinazotumika katika studio za kisasa zinachukua samples kutoka nyimbo za zamani za jadi kabisa. Wanamuziki wa sasa wanatambua umuhimu wa kuunganisha asili yao na mitindo ya kimataifa ya kisasa. Platforms kama Spotify na Apple Music zimewasaidia wanamuziki wa Kiafrika kufikia masikio ya mamilioni ulimwenguni. Na ukumbuke kuacha maoni yako hapa chini kuhusu jinsi muziki wa Kiafrika ulivyobadilika kwa miaka. Ninapenda kusoma mawazo yako juu ya safari hii ya ajabu ya muziki tangu zamani hadi leo. Teknolojia ya kisasa imebadilisha kabisa jinsi muziki unavyotengenezwa na kusambazwa katika Afrika nzima kwa kasi. Vijana wa leo wanaweza kutengeneza muziki kwenye simu zao za mkononi na laptop bila kwenda studio kubwa. Programu kama FL Studio na Ableton zimekuwa zana muhimu kwa wabunifu wengi wa muziki nchini. Wakati zamani wanamuziki walihitaji fedha nyingi kuweza kurekodi, sasa bei imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Hii imefungua milango kwa talanta nyingi ambazo zingekuwa zimepotea kwa kukosa fursa za awali. YouTube na SoundCloud vimekuwa majukwaa muhimu ambapo wanamuziki wajulikane bila masharti ya zamani. Wanamuziki wengi sasa wanapata ushindi bila hata kuwa chini ya kampuni kubwa za rekodi za kimataifa. Lakini teknolojia hii pia inaleta changamoto za aina yake, kama uvujaji wa muziki na malipo madogo. Hata hivyo, faida zinazidi hasara kwa kuwa vijana wengi sasa wanaweza kuonyesha talanta zao kwa ulimwengu. Muziki wa Kiafrika sasa una audience kubwa zaidi kuliko wakati wowote katika historia yake yote ndefu. Boilers. Harakati ya Pan-Africanism pia imechangia sana katika kukuza ushirikiano wa kimuziki kati ya nchi za Afrika. Wanamuziki kutoka Afrika Magharibi, Mashariki, Kusini na Kaskazini wanashirikiana kutengeneza ngoma za pamoja za ajabu. Collaborations hizi zinaonyesha utajiri wa lugha, mitindo na cultures tofauti za bara letu zuri hili. Wimbo kama Jerusalema wa Master KG uliojumuisha wanamuziki kutoka nchi nyingi ulifanya vizuri sana duniani. Ushirikiano huu unasaidia kuwaunganisha Waafrika wote kupitia lugha ya kimuziki ambayo inaeleweka kila mahali. Festivals kama Felabration huko Nigeria na Sauti za Busara huko Zanzibar
vinakusanya wasanii wengi pamoja. Matukio haya ni muhimu kwa kubadilishana mawazo na kujenga network za wasanii kutoka maeneo tofauti. Afrika ina jumla ya lugha zaidi ya 2000, lakini muziki unaweza kuvuka mipaka hii yote. Rhythm na sauti za kimuziki zinaweza kuzungumza kwa moyo wa binadamu bila haja ya tafsiri yoyote. Hii ndiyo nguvu ya muziki wa Kiafrika ambao unaweza kusikilizwa na kueleweka na kila mtu. Ukiangalia mitindo ya muziki inayoendeshwa sasa, kila eneo la Afrika lina kipekee chake cha ajabu sana. Kupitia kwa kanda ya Sahel, kuna mitindo kama wasolo kutoka Mali ambayo ina mizizi ya kina. Desert blues kutoka Sahara imechanganya sound za gitaa na nyimbo za jadi za Tuareg kwa namna ya kipekee. Highlife kutoka Ghana na Nigeria ilianza miaka ya 20, lakini bado ina ushawishi mkubwa sana leo. Mbalax kutoka Senegal ilianzishwa na Youssou N'Dour na imekuwa maarufu sana Afrika Magharibi nzima kwa miongo. Benga kutoka Kenya na taarab kutoka pwani ya Afrika Mashariki zina historia ndefu ya miaka mingi. Kila mitindo hii inaonyesha tofauti za kijiografia na kiutamaduni ambazo zinafanya Afrika kuwa tajiri sana. Hata katika nchi moja unaweza kupata mitindo mingi tofauti kulingana na makabila, maeneo ya ukanda. Kwa mfano, Nigeria ina Afrobeat, Juju music, Fuji, Highlife na mitindo mingine mingi zaidi ya 10. Tanzania ina Bongo Flava, taarab na muziki wa dance ambao una mizizi ya soukous wa Kongo. Utajiri huu ni sehemu ya urithi wetu ambao tunapaswa kulinda na kuendeleza kwa vizazi vijavyo vyote. Pia ni muhimu kusema jinsi wanawake walivyokuwa na jukumu kubwa katika historia ya muziki wa Kiafrika. Tangu zamani, wanawake walikuwa wakiimba nyimbo za kazi, za kulala watoto na za sherehe mbalimbali za jamii. Katika miaka ya hivi karibuni, wanawake kama Miriam Makeba walifungua njia kwa wanawake wengine wengi wa baadaye. Makeba alipopanda jukwani mwaka 1955, alikuwa mwanamuziki wa kwanza wa Kiafrika kufikia umaarufu wa kimataifa. Baadaye wanawake kama Angelique Kidjo kutoka Benin waliendelea kufanya kazi nzuri ya kushangaza kila mahali. Yemi Alade, Tiwa Savage na Sho Madjozi ni miongoni mwa wanawake wanaofanya vizuri sana katika kipindi hiki. Wanawake hawa wanaonyesha ujasiri na ubunifu mkubwa katika sekta ambayo mara nyingi imekuwa chini ya wanaume. Changamoto bado zipo, lakini kila siku tunashuhudia wanawake wengi zaidi wakichukua nafasi zao kwa bidii kubwa. Historia ya muziki wa Kiafrika haitakamilika bila kutambua michango ya wanawake wetu hodari hawa wote. Uzuri wa sauti zao na ujumbe wao unazidi kuwa muhimu katika harakati za kimaendeleo na kijamii. Jumuiya ya kimataifa pia imeanza kutambua thamani ya muziki wa Kiafrika katika miaka ya hivi karibuni. UNESCO imeorodhesha baadhi ya mitindo ya muziki wa Kiafrika kama urithi wa dunia usioguswa kabisa. Mfano ni muziki wa mbira kutoka Zimbabwe, ambao umehifadhiwa kama kitu muhimu kwa binadamu wote duniani. Pia taarab ya pwani ya Afrika Mashariki imepewa umuhimu mkubwa katika kuhifadhi utamaduni wa watu wa pwani. Tuzo za Grammy zimekuwa na kategori maalum ya muziki wa dunia ambayo Waafrika wameshinda mara kadhaa. Burna Boy alishinda Grammy yake ya kwanza mwaka 2020 kwa albamu yake ya Twice Tall. Angelique Kidjo ameshinda Grammy 4 tangu akaanza kufanya kazi yake ya muziki miaka mingi iliyopita kabisa. Ushindi huu hauonyeshi tu ubora wa muziki wetu, bali unasaidia kujenga soko kubwa zaidi la kimataifa. Wanamuziki wa Kiafrika sasa wanashindana sawa na wasanii kutoka Marekani, Ulaya na maeneo mengine ya dunia. Hii ni ishara ya kwamba tumefikia hatua mpya katika safari yetu ya muziki na bado hatujafika mwisho. Fahari ya kuwa Mwafrika
inaongezeka kila tujuavyo kwamba sanaa yetu inathaminiwa na duniani kote bila ubaguzi. Ukiangalia mustakabali wa muziki wa Kiafrika, unaonekana kuwa mwangavu sana kwa sababu nyingi za msingi. Kizazi kipya cha wasanii kinakuja na mawazo mapya na njia tofauti za kutoa sanaa yao kwa ulimwengu. Wanamuziki wengine wanachanganya mitindo ya kitamaduni na sound za elektroniki za kisasa kwa namna ya ajabu. Gengetone kutoka Kenya ni mfano wa jinsi vijana wanavyobuni mitindo mipya inayoakisi maisha yao ya leo. Amapiano kutoka Afrika Kusini umeenea kwa kasi kubwa na sasa unachezwa katika nchi nyingi za Afrika. Mitindo hii mipya inaonyesha ubunifu na uwezo wa kizazi hiki kujibadilisha kulingana na nyakati zao za sasa. Teknolojia itaendelea kubadilisha jinsi muziki unavyotengenezwa na kusambazwa katika miaka ijayo inayokuja zaidi. Lakini kitu kimoja kitabaki daima, yaani mizizi yetu ya Kiafrika ambayo ni msingi wa kila kitu. Bila kuelewa historia yetu, hatuwezi kujenga mustakabali wenye msingi imara wa kweli kabisa katika fani hii. Kwa hiyo ni jukumu letu kulinda na kuheshimu dhamira ya wazee wetu tulioirithi tangu zamani za kale. Na tena nikukumbushe, kama bado hujajiandikisha kwenye chaneli yetu, basi fanya hivyo sasa na uache like. Maudhui kama haya ni muhimu sana kwa kuelewa utambulisho wetu na namna ya kuendelea mbele kwa ujasiri. Kuna mambo mengi zaidi ambayo yanahitaji kuzungumzwa kuhusu ushawishi wa muziki wa Kiafrika katika dunia nzima. Katika Ulaya na Amerika, wanamuziki wengi wamekubali kuwa wamepata msukumo mkubwa kutoka kwa muziki wa Kiafrika. The Beatles walikiri kuwa waliathiriwa na mitindo ya Kiafrika katika baadhi ya nyimbo zao za maarufu. Paul Simon alifanya kazi pamoja na wanamuziki wa Afrika Kusini katika albamu yake maarufu ya Graceland. Albamu hii iliyotolewa mwaka 1986 ililetea umaarufu mkubwa muziki wa Afrika Kusini. Zaidi ya hapo, wanamuziki kama Vampire Weekend na Talking Heads wamekiri kuchukua msukumo kutoka Kiafrika. Hip hop, ambao ni mojawapo ya mitindo mikubwa ya muziki leo, ina mizizi yake katika ngoma za Kiafrika. Breakbeats na sampling zinazotumiwa katika hip hop zinachukua wazo kutoka kwa mitindo ya kupiga ngoma ya Kiafrika. Hata electronic dance music, ambayo inafanywa Ulaya na Amerika, inatumia polyrhythms kutoka mitindo ya Kiafrika yenye historia. Hii inaonyesha kuwa bila mchango wa Kiafrika, muziki wa kimataifa kama unavyojulikana leo ungelikuwa tofauti kabisa. Ukweli huu unapaswa kutambuliwa na kuthaminiwa kwa njia inayostahili na watu wote duniani kote bila ubaguzi. Uchumi wa muziki wa Kiafrika pia jua kamia. Wamogeni matametu imile bukuya mena patamea makuchukiwa na nyimi kuzavigeriwa kuchunjina kuvagili. Uchumi wa muziki wa Kiafrika wa kila munda patani katika miaka ya hivi karibuni ya karibu. Tasnia ya muziki inachangia mabilioni ya dola katika uchumi wa nchi mbalimbali za Afrika kila mwaka. Wanamuziki wazuri wanajenga ajira kwa watu wengi wengine kama wachoraji video, waandishi na wataalamu wa masoko. Matukio makubwa ya muziki yanasaidia kuongeza utalii na kuingiza fedha za kigeni katika nchi mbalimbali. Kwa mfano, festivals kama Afro Nation zinaonyesha jinsi muziki unavyoweza kuwa chombo cha maendeleo ya kiuchumi. Lakini bado kuna changamoto nyingi zinazohitaji kutatuliwa ili wanamuziki wapate haki zao zote za kisheria. Uvujaji wa muziki kwenye mitandao ya kijamii unawapotezea wanamuziki mapato makubwa sana kila mwaka unaopita. Mfumo wa malipo kutoka kwa huduma za streaming bado hauwafai sana wanamuziki wengi wa Afrika. Serikali za Kiafrika zinahitaji kujenga mifumo bora ya kulinda haki za watunzi na wanamuziki wote. Kampuni za rekodi zinapaswa pia kufanya biashara kwa uwazi na kuhakikisha wanamuziki wanapata thamani ya kazi yao. Bila kutatua masuala haya, wanamuziki wengi watakuwa wakipambana kupata kipato cha kutosha kutoka kwa sanaa yao. Kwa hiyo, ni jukumu la wote sisi kuhakikisha kwamba wabunifu wanapata heshima na malipo yanayofaa kabisa.
Waacha maoni yako kuhusu jinsi tunavyoweza kusaidia wanamuziki wetu kupata haki zao zote za kisheria na kiuchumi. Elimu ya muziki katika Afrika pia ni suala muhimu ambalo linapaswa kupewa kipaumbele na serikali zetu. Shule nyingi za Afrika hazifundishi vizuri muziki kama somo muhimu la kitamaduni na kisayansi pia. Vijana wengi wanajifunza kupiga ngoma na kuimba kupitia uzoefu tu, bila mafunzo rasmi ya kutosha. Vyuo vikuu vichache vya Afrika vinafundisha muziki kwa kiwango cha cheti au shahada ya juu. Hii inamaanisha kwamba talanta nyingi zinapotea kwa sababu ya kukosa fursa za mafunzo bora ya kitaaluma. Nchi kama Afrika Kusini na Nigeria zimekuwa na programu bora zaidi za elimu ya muziki kuliko maeneo mengine. Lakini bado kuna haja kubwa ya kuongeza uwekezaji katika sekta hii ili kuendeleza talanta za vijana wetu. Vyuo vya muziki vinavyofanya kazi vizuri vinaweza kusaidia kuzalisha kizazi kipya cha wanamuziki wenye ujuzi wa hali ya juu. Pia vinaweza kusaidia kuhifadhi na kudumisha mitindo ya jadi ambayo inakosa hatari ya kutoweka kwa wakati. Shule za muziki zinaweza kuwa vituo vya utafiti wa mitindo mbalimbali ya Kiafrika na kuhifadhi urithi huu muhimu. Kwa hivyo, tunapaswa kusisitiza umuhimu wa elimu ya muziki katika mfumo wetu wa kielimu wa taifa. Wazazi na waalimu lazima watambue kuwa muziki si mchezo tu, bali ni somo muhimu sana la maisha. Safari ya muziki wa Kiafrika imeonyesha jinsi binadamu wanavyoweza kubadilika, lakini kubaki na mizizi yao ya kweli. Kutoka kwa ngoma za msingi za miaka 1000 kadhaa hadi mitindo ya kisasa ya leo, kuna mtiririko. Kila kizazi kimekuwa kikiongeza kitu kipya, lakini bila kusahau chanzo cha kila kitu hiki nzuri. Hii ni somo la maana kwa sisi sote kuhusu umuhimu wa kuheshimu historia na kuelekea mbele kwa ujasiri. Muziki haufundishi tu, bali unaweza kuwa chombo cha mabadiliko ya kijamii na kiuchumi katika jamii zetu. Kwa kupitia nyimbo zetu, tunaweza kusimamia haki, kupinga udhalimu na kusherehekea ustawi wa jamii zetu nzima. Nguvu ya rhythm na maneno inaweza kutengeneza mabadiliko ambayo sera za kisiasa haziwezi kuyafanya kwa haraka. Hii ndiyo sababu muziki wa Kiafrika umekuwa ni zaidi ya burudani tu, bali chombo cha utambuzi. Tunapaswa kuhakikisha kwamba vizazi vijavyo vitajifunza na kuelewa safari hii nzuri tuliyoipitia kwa miaka mingi. Hadithi hii ni ya kila Mwafrika na ni wajibu wetu kuiendeleza kwa heshima na bidii kubwa sana. Hitimisho la safari hii ni kwamba muziki wa Kiafrika ni sehemu muhimu ya urithi wa ulimwengu mzima. Tunaweza kuwa na fahari ya historia yetu tajiri ambayo imesaidia kuunda muziki wa kimataifa kwa kiasi kikubwa. Tangu ngoma za jadi hadi Afrobeat ya kisasa, tumesafiri safari ndefu ya mabadiliko na maendeleo ya ajabu. Kila hatua katika safari hii imechangia kwa namna moja au nyingine katika kutengeneza sauti ya Afrika leo. Tunazidi kuwa na ushawishi mkubwa katika muziki wa dunia, na hii ni jambo la kusisimua sana. Lakini tunapaswa kuendelea kuhakikisha kwamba tunalinda asili yetu na tunaimarisha ustadi wetu kila siku inayopita. Kwa kufanya hivyo, tutahakikisha kwamba sauti ya Afrika itaendelea kusikika kwa vizazi vingi vijavyo bila kufa. Na niwaombe sasa, mkiwa mmeelewa historia hii muhimu ya muziki wetu, mjiandikishe kwenye chaneli ya Ufalme Uliopotea. Acheni like na mniambie katika sehemu ya maoni ni nini mmeelewa kutoka kwa hadithi hii ya leo. Je, unafikiri muziki wa Kiafrika utaendelea kufanya vizuri zaidi katika miaka ijayo? Au kuna changamoto gani zinasubiri? Mimi ni mwenyeji wenu na tuonane tena katika kipindi kijacho cha Maarifa ya Afrika yetu pendwa na mpendwa. Kwa sasa nawaacheni kwa amani na baraka nyingi za Mungu wetu Mwenyezi Mungu. Sana. Asanteni kwa kunisikiliza na kuwa sehemu ya jamii yetu ya kujifunza na kushiriki maarifa haya muhimu. Tutaonana hivi karibuni na endeleeni kushiriki maudhui haya na marafiki na familia zenu zote wa ulimwengu kote. Hongera kwa kufika mwisho wa somo hili na nakutakia kila la heri katika safari yako ya kujitambua.